Nashaka. Akiaria kiharu ni kia buhungu county ni ya Kakamega igogone ni ya gotuga timu itiganite shamufira. Minista munene Musalia Mudavadi na ire mufago wa thirikari hare gutigiria taranda ni ciarirwo o kuma ICAGIINI na njira ya gutura mieke ya umatho. Let us be united as a country and build our young people so that their talent can take them to greater heights. Mudavadi augite gukinyiriria mufago uyu thirikari ni ikuguciriria aigithia are meguteithiriria gutigiria taranda itiganite itina huka kumana na wagi wa besha. Tumefurahishwa na ukuaji wa sports. The growth of sports in Kenya is becoming better and better by the day. Na ni juhudi ya serikali kuhakikisha kwamba haya yote yatakuwa sawa. Mwaka ujao kuna Olympics kule France na pia kuna All Africa Games katika Accra, na hii itakuwa nafasi nzuri sana ya vijana wetu ambao ni wamefuzu kuingia kwa zile tournament kutupatia heshima na sifa katika hizo tournament. Hidi ya utugani yoyo timu ya Homeboys, AFC Leopards na Nzoia na iratu giro na imaji kashia besha. Ni shukrani kubwa kusema kwamba you value your people and you have the interest of Mrembe Nation at heart. Musalia Mudavadi. Gidifotera Kameme TV, ritwa lekwa ni Mwaura. Wadungu.